Kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga ameweza kukaribishwa vizuri kabisa upande wa Nairobi, kipindi ambapo ameweza kutokelezea baada ya kuweza kukosekana kwa zaidi ya maandamano mawili ambayo ni ya Jumatano, Alhamisi pamoja na sasa hivi Ijumaa ameweza kujitokeza. Baba, siku ya mwisho ambayo aliweza kuonekana kwa umma ilikuwa ni tarehe 12 Jumatano, kipindi ambapo alikuwa anaongoza maandamano upande wa Nairobi Kamkunji, mkutano ambao maafisa wa polisi waliweza kutumia nguvu zaidi. Sasa hivi baba ameweza kujitokeza na kuweza kustorm Nairobi, ambapo ameweza kulakiwa kwa umati mkubwa ambao ulikuwa unamsubiria kuja kuhakikisha kwamba wanamlaki na kuweza kuhakikisha kwamba anawaongoza Wakenya kwenye maandamano. Baba yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba ushuru unapunguzwa. Baba yuko mbioni kuweza kuhakikisha kwamba gharama ya maisha hapa nchini inateremshwa. Na baba yupo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usawa kipindi cha ajira, kipindi ambapo ajira hizo zinapeana hapa nchini, wala sio kuweza kuegemea kabila moja. Odinga katika ujumbe wake aliweza kusema kwamba lazima zakaya aweze kushuka this time rounder.